Kwanza tunashukuru kwamba wenzetu hawa wamekubali kuona kwamba Tanzania ndio eneo ambalo wao wanaweza kaja kufanya maandalizi ya mechi zao katika mashindano ya kombe la vilabu Afrika. Tumewapokea, tumeshirikiana nao kwa zaidi ya siku 10. Wamecheza mechi 3 kwa maana walicheza na Namungo, wamecheza na Azam na leo wamecheza na sisi. Hii ni hatua nzuri ya kimashirikiano kwa maana kwamba ukiona kwamba mwenzio anakubali kuja kushirikiana na wewe kwenye maandalizi yake basi ni hatua nzuri. Lakini zaidi ya hapo tuseme tu kwamba mechi zote ambazo zimechezwa zilikuwa nzuri na hii ya leo ilikuwa nzuri zaidi. Walimu wetu wamepata nafasi nzuri ya kuweza kuwatumia wachezaji kwa sababu wachezaji almost wote wamecheza ukiondoa wale ambao wako kwenye majeraha. Labda pengine hii michezo na kambi yao Al Hilal hapa Tanzania imewasaidia nyinyi Simba kwa namna gani wakati ambao mnakiandaa kikosi kwenda kwenye mashindano makubwa, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika? Kama nilivyosema awali, kikubwa tangu wamekuja hapa, unajua mashirikiano yetu sisi yako katika maeneo mengi ikiwemo eneo la ufundi. Kwa hiyo pamoja na kuwa sisi tumecheza nao mechi, lakini wamekuwa tukishirikiana nao pia katika mazoezi na mbinu na mambo kadhalika ambayo tulikuwa tunashirikiana nao. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatusaidia kubadilishana uzoefu, kubadilishana ujuzi. Kama mnavyoona hata mechi zetu za ligi wao walipokuwa hapa walikuwa wanakuja kuangalia zile mechi zetu. Walimu wanapata nafasi nzuri ya kushauriana na kupeana mbinu za kiufundi. Na timu inasafiri kuelekea Guinea tarehe 9. Ndiyo. Ya mwezi huu. Ndiyo. Labda pengine targeti kubwa ya Simba kwenye mchezo huu lakini pia na mashindano haya ya CAF Champions League. Mara zote tumekuwa tukishiriki mashindano na tunafika hatua zaidi na robo finali. Na planning yetu sisi sasa hivi ni kufika nusu finali na finali. Kwa hiyo tumejipanga na tunaandaa vizuri na walimu wanafanya kazi muda wote na wachezaji kama mnavyoona wako very determined kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza michezo yote ya nje tukapata ushindi na hapa ndani tutapata ushindi. Sawa. Asanteni sana. Mwenyekiti tumalize hili mwenyekiti kwa sababu wengine tumekuja tumechelewa kidogo. Kwanza hongera kwa nafasi uliyopata kwenye uongozi, lakini pili hongera pia kwa matokeo ya sare, hamjapoteza mchezo. Al Hilal mdhamini, michezo mitatu Tanzania kwa mwaliko hawajapoteza hata mchezo mmoja. Unafikiri ni kipimo ambacho kinaweza kuwa kinawapeleka kwenye matokeo chanya kimataifa? Unataka nizungumzie Al Hilal au unataka nizungumzie Simba? Zungumzia Simba kwenye mchezo wa Al Hilal. Simba kwenye mchezo wa Al Hilal kama mnavyoona matokeo ni draw. Na tumefanya trial kwa maana kwamba umeona kabisa kocha amewatumia wachezaji wote ukiondoa wale ambao wako kwenye injuries. Kwa hiyo kimsingi timu imepata nafasi nzuri ya kuweza kujijenga kwa maana kujijenga kwa timu ni kucheza. Kwa hiyo wamecheza na sio timu ndogo waliocheza nayo. Hii ni timu kubwa na ninyi mnajua mambo yake. Kuna wenzetu wamelia mara 2 hapa na hiyo timu. Ndio. Kuna wenzao wamelia mara 2 na nyinyi mmeshindwa leo kulipa kisasi chao. Mchezo ulikuwa ni wa majaribio na mechi ya kirafiki na uwezo ukaweka full concentration kwenye mechi. Kama unavyoona kipindi chote cha kwanza kilichezwa na wachezaji wale ambao sio regular players. Katika kipindi cha pili dakika ya 20 na ndo mwalimu akafanya mabadiliko ili kuweza kuongezea nguvu. Kwa hiyo si timu ambayo ya mzaha, ni timu nzuri na timu yetu pia imecheza vizuri. Wakati tuko kwenye mkutano na waandishi wa habari hapo jana, kocha Juma Mgunda tulimuuliza kwamba tarehe 3 imecheza mchezo wa ligi na tarehe 5 leo inakuja kukabiliana na Al Hilal, timu ambayo ina level za juu kabisa kwenye mashindano barani Afrika. Tukamuuliza uchovu na vitu vingine haiwezi katokea, wakapoteza ile focus kubwa ya klabu ya Simba. Leo wamecheza na imeonekana kuna mchezaji kapata majeraha hapa leo. Unaelekea kimataifa mwalimu kiongozi. Kimsingi si kama unavyoona kwamba dhumuni la kucheza hii mechi ilikuwa ni kujiandaa. Kwa hiyo walimu wao wenyewe wamepanga walichopanga na mambo yamekuwa kama yalivyotokea. Kwa hiyo tuombe Mungu tu kwamba haya mambo ya uchovu na kadhalika, wapo wataalamu ndo kazi yao, wachezaji wanajua nini process za kujirudisha katika hali ya kawaida, recovery na kila kitu. Kwa hiyo siwezi kuelezea, hayo ni mambo ya kiufundi sana. Hata nikikuelezea wewe hayatokusaidia. Mimi najua kwa sababu ndo nashiriki, sio mtaalamu wa mambo haya lakini nashiriki humo, najua wachezaji wanafanya nini kupata recovery. Lakini kimsingi kabisa kwamba timu yetu imepata mazoezi na imecheza, tumetoka draw, tulitegemea tushinde lakini hatukushinda, tumepata draw, tunashukuru. Ni jambo zuri, tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata. Inafuata Guinea sasa na Horoya. Mashabiki wa klabu ya Simba duniani wanatamani kusikia kutoka kwa kiongozi wao mikakati, mpango kuelekea mchezo huo. wajipange kuendelea kuiunga mkono timu yao. Sisi viongozi tunafanya mikakati na benchi la ufundi tunafanya mikakati. Mambo yanakwenda sawa. Watu wameshakwenda Guinea, wako huko wanafanya kazi zao na mambo yao yanaenda sawa.